wapati nida amenisenti kidogo. Namushukuru sana, amesimama na mimi na familia yangu sana, lakini amesema wanadumu maandamano nasikia mahali sababu ya kutetea wananchi. Lakini sisi kama mnajua mimi ndio vice tu hizi serikali. Unaweza kuona vice na kama maandamano gani? Hapana. So mimi kama vice nasema kama maandamano yenu itakuwa ni ya kielo, lakini yakuwa maandamano ya amani. Ni ya kielo ya kikatiba. But mambo ya kupara mali ya wananchi, kupara mambo ya Kenya, tutahakikisha hiyo haifanyiki. Na mimi sija kusema na rais ule msamaha yote. Sija kusema na Gachagua. Lakini kama mawazo mimi nimekosea, mimi ndio maandamano. Lakini Sonko alikuwa hapo maandamano. Eh, ingawa nimesema blood is thicker than politics, ndio kwa maanisha patilinda Kalonzo Musyoka ambaye tunamheshimu, mimi na mheshimu, anapitia wakati mgumu. Kuna maandamano kila saa. Kwa maandamano kuna tear gas, kuna risasi, kuna mambo mengi. Nikasema basi tumuombee kwa ile kazi ngumu ya transition ambayo anafanya. Kwa sababu siasa haiwezi kututenganisha. Yeye kwa upinzani, mimi kwa serikali, uhusiano wetu yeye kama rais wa familia hatuwezi kwa sana ama kumkana sababu hati ya kwa upinzani. Tutaendelea kupendana kama jamii, kama community, kama Wakamba, lakini siasa isitutenganishe tafadhali. Mimi na hakika kama Governor Songo angekuwa mjumbe naulizwa pige. Kwanza amenieleza hapa safari hii tukirudi maandamano atakuwa pamoja nasi. Ameniambia tukitoka Kalikoto kija hapa. Kwa sababu ni mtu ambaye anajali maslahi ya wananchi. Tuwe jameni na roho ya kupendana na kupenda nchi yetu, tusiumizane. Kwa sababu nchi ni moja peke yake. Sasa kuna aina mbalimbali ya ushuru ambao unakaribia kuingia Kenya hii. Na ushuru sisi kama wanaazimio tunasema kwamba kiwango ambacho wana Kenya wanaulizwa walipe ushuru huo haiwezekani. Umaskini ni mwingi, COVID kwanza ilianza, na kwingineko duniani kote serikali za dunia zinajaribu kuona vile wananchi wanaweza kujimudu. Lakini hapa naona bado tear gas iko njiani. Maana sisi sio wenda wazimu, tulisema hivyo. Na kuna mambo mengi, cost of living, gharama ya maisha ambayo haiwezi kustahimilika. Ile imefanya Ruto akuwe rais, na lazima nikae nikimkumbusha, ni ile kura Songo aliama nayo Azimio akaenda Kenya kwanza. Hiyo ndio ilifanya shida. Kama si Songo wangeshinda, kama si wewe ingekuwa sasa ndio anaandamana saa hii. Kama si wewe na hii familia Wakamba, ile kura kidogo pia Wakamba walitoa hiyo 250 exactly, hiyo ndio ilikuwa mshinda nayo. Kwa hiyo Ruto na Rigathi wajue wako pale kati ya Wakamba, kati ya Songo. Maana si Songo they are finished. Kwani kura zimeisha? Lakini media ni watu ajabu sana. Mimi nawapa heko wana media Kenya hii. Mnaona mmepigwa vita na wengine wanaitwa Gachagua sijui nani, kila akiamuka anafikiria media.